ningependa kusema tunashukuru security committee ya Narok County wote juu yale malalamishi ambayo tumekuwa kwa social media, tumekuwa tukifanya mikutano ya vijana na wanaharakati na pamoja na community gatekeepers wa hapa. Yale yote ambayo tumekuwa tukimunika yamejibiwa. Up to now tuko na furaha, wale suspects wamewezwa kushikwa, na kama vile mmesikia county commander na office ya DPP, ODPP, wamesema kwamba wamepata more evidence na kwa hivyo wako tayari sasa kushitaki wale suspect na charge ya murder. Hiyo tu ndio kitu sisi tulikuwa tunataka. Tulikuwa tunataka tu tupate justice kwa mtu ambaye aliuliwa bila hatia.